Karibu Kilumbi Engineering Skills Academy, tunapatikana Machinga Complex Ilala, lakini unaweza kutupata kwa nambari za simu zifuatazo 0787857485. Pia unaweza kutupata kwa nambari nyingine ambazo ni 0737721910, lakini unaweza kutupata kwa email kilumbiengineering@gmail.com. Pia unaweza kutupata katika website yetu ambayo ni kilumbiengineeringacademy.ac.tz. Leo tutaenda kumodo paya. Kwa karibuni sana. Kwa kumodo paya tutatumia software ambayo inaitwa Tekla Structure, tumika katika madaraja ama flyovers etc. na vitu vingine ambavyo vinahusika na paya. Kwa hiyo hapo kama engineer utakuwa unaelewa paya inatumika katika mazingira gani. Kwa nitaanza kufungua software yangu ambayo ni ya Tekla Structure, ambayo ni software ambayo ni nzuri na very simple kutumia, sio ngumu. Inahitaji tu uwe utulie, ufanye katika ubora. Kwa hiyo ngumu, ni software ambayo ni nzuri zaidi kwa kutumia. Ina matumizi mazuri ambayo kila engineer ukiitumia na hisi utaenjoy zaidi. Kwa baada ya kufungua Tekla Structure yangu itaniletea katika welcome window. Welcome window ya kwanza itaniletea hapa choose Tekla Structure setup environment project, lakini by default zitakuja hivi kama zilivyo. Kwa ajili tu ya tutorial ama kufanya tu kama begini, tutaenda tu hapa direct, tutaacha hizo by default kama ilivyo kwa environment project hivyo na full, then hapa nita okay. Kwa baada ya okay itaniletea katika welcome window nyingine ambayo hii hapa itakavuja kuonekana kama ilivyo, ambayo ina vitu vinne, ina recent, models, share models and new. Lakini hapa katika recent inamaanisha tutaangalia zile kazi zote ambazo ulishai kuzifanya katika Tekla Structure yako. Kwa hizi ndio kazi zote ambazo ulifanya katika Tekla Structure yako before hujafungua kwa mara nyingine, hii mara nyingine ambayo unafungua sasa hivi. Kwa hizi ni zile ambazo ulizofanya huko nyuma. So hizi zote zitakaa katika recent. All models hapa tutaangalia project zote ambazo ulishai kufanya. Zenyewe kwa zitajipanga alphabetically kwa sababu ni all models. Kwa zitajipanga kuanzia project ya kwanza na tarehe, modified users. Kwa vitu vyote, details zote utapata hapa katika all models. Kwa kama kuna labda kazi yoyote ulifanya katika Tekla Structure itabakia hapa, labda mwenyewe umeifuta. Lakini hapa utakuja kuipata kazi yako ulifanya huko nyuma before hujaanza kufanya nyingine. Kwa hapa utapata all models ya kazi zako zote zilizowahi kufanya nyuma. Lakini direct nitaenda katika ku create a new project. Kwa utaenda katika hapa command ya new, nita click new, then hapa nita click the name. The name of the project labda mimi nitasema ni Paya. Nitasema tu ni Paya kama the name of my project. Then nitasema create. Kwa baada ku create itaanza kufunguka hapo kunipeleka katika window ambao naweza kufanya modeling ya tire yangu. Kwa hiyo kwa kukumbushia tu, karibuni Kilumbi Engineering Skills Academy, inapatikana Machinga Complex, lakini pia inapatikana kwa nambari za simu 0787857485, lakini pia unaweza kutupata kwa nambari za simu 0737721910, lakini unaweza kutupata kwa email kilumbiengineering@gmail.com. Pia unaweza kutupata kwa website yetu ambayo ni kilumbiengineeringacademy.ac.tz. So wakati naisubiria Tekla Structure ifunguke katika window ambayo tunaweza kuanza kufanya modeling yetu, hapa tayari imeshafunguka, ishaanza kufunguka lakini haijamaliza. Kwa itafunguka kama hivyo inavyoonekana, lakini kuna hizi command hapa juu, kuna still, kuna concat, kuna edit, view, drawing, manage, analysis and design, trim document. Kwa hizi zote ni command ambazo zitakazotumika katika kufanya model. Kwa kila aina ya model itakuwa unatumia different command kwenye kutengeneza model yako. Kwa model kama model utaifanya kwa kuzingatia vitu vingi. Kwa hizi hapa ndio vitu ambavyo utakavyotumia kufanya model. Kama katika utafanya model ya steel ama concrete, itategemea na wewe matumizi yako ya model ambayo unataka kufanya. Lakini kwa sisi kwa leo utatumia concrete. Kwa tutaanza ku model hii paya yetu. Kitu cha kwanza kabisa tunavyoangalia baada ya kufunguka window yetu, hapa tunaona kwamba kuna hii existing grid. Existing grid hizi ukiziangalia
zenye zimekuja by default. Kwa kama zimekuja by default, tunabidi tuzimodify. Ili mai tu modify hizi existing grid, ili mai tuingize katika system ambayo sasa tunataka. Kwa hiyo nita double click katika any existing grid. Aidha hizi ambazo zimekaa zimekata katika accesses zimejipa namba 1 2 3 ama ABCD mpaka F. Kwa nitachagua grid yote nita double click. Mfano mimi nitachagua grid namba 3 nita double click. Kwa baada ya kuidouble click hii existing grid yangu ambayo namba 3 italetea information ya hii grid yangu yote. Kwa grid yangu ipo katika spacing 5 katika interval ya 7200 katika upande wa X, na katika upande wa Y ziko 5 katika interval ya mita 66. Kwa hii hapa katika X imekaa interval between grid na grid ziko 5, 1 2 3 4 5, lakini between this kuna mita 7.2. Sawa. Kwa hapa ni katika hizi, kwa hizi ni information kuhusu hizi existing grid ambazo ziko hapa. Kwa mimi nitaanza kuingiza grid ambazo mwenye nataka interval ya ngapi. Kwa mimi hapa kwa design tau pia simple, nitaweka nataka iwe ni interval ya mita 7 kati ya grid na grid. Kwa nitaweka tu grid mbili ambayo interval yake itakuwa ni mita 7 katika X. Kwa hapa nitakuwa nishafanya katika X, nimeweka tu grid mbili ambayo interval between grid and grid itakuwa ni mita 7. Nitakuja upande wa Y, nitaweka grid 6 ambazo interval yake itakuwa ni mita 15 15. Kwa hiyo nitaweka grid 6 ambazo interval between grid to grid itakuwa ni mita 15. Kwa nitaingiza hapo, lakini kuna about Z. Hii itahusisha in direction ya Z kwa sababu hii itakuwa ipo katika 3 dimension. Kwa kama ipo katika 3 dimension, kuna upande wa X, Y and Z kwenda upande kama tunavyoona hapa, kuna upande wa Y, X and Z. Kwa niliziingiza coordinate za X, nikaingiza coordinate za Y, nitaingiza self coordinate za Z. Lakini ukiangalia kwa umakini hapa, katika coordinates za X and Y tunaziingiza, lakini tunavyotaka kuingiza hizi tunaacha space. Mfano hapa 00 space tumeanza 2. Kwa kama hapa tunataka tuingize nyingine, tunaacha space, tutaingiza coordinate nyingine ambazo tunahitaji kutokana na design yetu. Kwa hiyo inategemea na design yetu ikoje, inahitaji grid ngapi na ngapi. Kwa hapa unaweka space. Kwa hiyo tukija katika about Z pia, katika coordinate hapa nitaanza kuingiza level ambao itahusisha ile interval ya kwenda kwangu juu. Paa yangu itakuwa na urefu kiasi gani? Kwa hiyo naweka interval kutokana na urefu wa paa yangu. Kwa urefu wa paa yangu, kwa jinsi ya design ninavyotaka tu simple, nitaianza kuweka katika mita 6.4. Nitaweka space, itaenda mpaka kwenye mita 7.9, itaenda mpaka kwenye mita 8.5 ambayo ni top level yangu ya hii paa yangu. Kwa paa yangu itaenda katika mpaka mita 8.5. Kwa nitakuja kubadilisha pia katika labels. Labels itahusisha zile axes zangu. Axes zangu na zingine zitajipa namba, nyingine zitajipa ABCD. Kwa hiyo hizi ambazo zitajipa ABCD, labda nitaziweka mpaka G. Hizi nyingine zitatosha hapo, lakini level nitakuja kuziweka hapa. Nikiangalia nilianza kwa mita 6.4, 7.9 na kwa hapa nitazirudia, lakini hapa nitaongeza plus. Kwa hapa nitaanza na plus, nitaanza 6.4 mita, nitakuja nitaweka tena plus, nitaweka itakuwa ni 7.9. Nitaenda kuweka tena level ya mwisho ambao ni 8.5 mita. Kwa baada ya hapo kujiridhisha kabisa, naenda kumodify access zangu hizi ambazo nilikuza existing zipo katika format nyingine ambao mimi sitaki nitumie katika format hii. Kwa nitaanza kuzimodify hizi existing grid zangu. Kwa nitasema hapa modify. Kwa baada kuzimodify grid zitatokea katika hivi kutokana na mimi ni hivyo zi design. Lakini ukiangalia kuna boxi hili hapa ambao limezunguka. Kwa nikiangalia plan ya grid yangu imetoka nje ya box. Kwa inahitajika niziweke ndani ya box. Kwa nitakachokifanya, nita click ile box, then nita right click, nitasema fit the area. Fit work area to the entire model. Kwa nita fit. Utaangalia kwa plan yangu itaingia ndani ya box ambao hili box ndio litaonesha elevation ya zile ya hii model yangu. Kwa plan yangu yote itaingia katika box yangu. Kwa baada ya hapo, baada ya
ya kutengeneza hizi kidi zangu na kuzingiza katika box plan yangu. Kitu ambacho kitafuata, nitaanza kutengeneza view. Kwa kuna zile view ambazo nitakazitumia katika kufanya model zangu. Kwa ku create view nita select any grid katika grid plan yangu. Kwa grid yote ile nitaichagua ili mradi kufanya kuanza kutengeneza hizo view zangu. Kwa view nitazitengeneza kwa ku select grid tu, then nita right click. Kwa baada ku right click nitaenda katika neno ili create view, nita create along the grid line. Kwa nikishachagua create along the grid line itaniletea window upon the creation of the view along the grid line. Ina mambo mengi lakini kitu ambacho muhimu utaenda tu ku create. Kwa kisha create inamaanisha hapa katika kila grid moja itatengeza view yake. Sasa lakini mimi sitaki view zote. Kwa hiyo mimi nitachagua labda nataka grid 1 tu iende nipate view yake grid 1, then nataka na grid labda A nipate view yake. Labda nataka na view ya plan sawa katika mita hizo hapo then nitaiweka. Kwa maana kuitoa kuiweka kwa maisha hii ndio nataka nione. Hizi huku ni view nyingi zimejitengeneza lakini ninazotaka kuziona mimi ni view hizi tu ambazo nimezichagua grid 1, grid A na grid na plan. Ambao grid 1 itakuwa ni hii hapa. Itakuja grid A ni hii hapa. Ambao hipo kabisa hii hapa ambao ipo hapa mwanzo. Kwa hizo zote nitakuwa ndo grid ambazo nataka nizitumie. Then nitasema okay, nitakuja hapa nitafunga okay. Kwa hapa itakuwa tayari nishatengeneza view zangu. Kwa direct ilimadi kuna view zangu zote nitaenda katika window. Kwa nikienda katika window kuna kimshare cha ambacho kimeelekea chini kidi triangle nitakiselect italetea. Kwa kuna 3D view ambao hii ni by default ipo automatic. Then kuna grid 1 ambao nishaitengeneza, kuna grid A ambao nimeitengeneza pia, kisha kuna hii plan ambao nimetoka kuitengeneza muda si mrefu. Kwa direct mimi nitarudi katika 3D view. Kwa 3D view itaniletea katika level kabisa ya chini ambao itakuwa ina existing kama ilivyokuwa zamani. Kwa baada hapa nitaanza sasa kumodo paya yangu. Kwa nitaanza kumodo paya yangu kwa kuchukua kuingia katika concrete. Baada ya kuingia katika concrete nitachagua column. Kwa nita select color, then nitachagua point ya kuweka column yangu. Then nita click. Baada ya click nita kuja katika window yangu nita interrupt. Kwa baada ya interrupt itaingia nguzo yangu, column yangu ambayo itakuwa na dimension ambazo zipo lakini hapa bado sijaanza kuzileta. Hizi ni dimension za grid. Kwa hiyo kupata dimension ya hii nguzo ambayo nimeiweka nita double click hii nguzo yangu. Kwa niki double click tu hii nguzo yangu itaniletea information ya hii nguzo huku pembeni. Katika pembeni ya screen yangu hapa itaniletea hiyo hii nguzo yangu ambayo nimeiweka column yangu. Ikoje? Kwa hapa profile yake inanambia iko ni 400×400. Kwa hiyo ni square column ambayo itakuwa na rangi ya njano, ipo front sababu ukiangalia hapa ipo front, haipo ipo middle, horizontal rotation front, vitu kama hivyo. Vertical middle ipo katikati. Kwa hiyo ukiangalia hapo ipo katikati. Kwa baada hapo kwa kuwa ni paya siwezi kutumia paya nguzo ambayo ni hii ambayo ni 400×400 ni dogo sana. Kwa hiyo nitaenda kuchagua nataka niweke circular column ambayo itakuwa na diameter 1600. Kwa hiyo baada hapo utaenda katika profile pembeni hapa kuna kitu inaitwa profile nitakiklik. Kwa baada kuklik itaniletea window ya profile lakini nitaenda kuchagua kitu inaitwa ni circular section. Sawa. Kwa katika circular section nita double click itaniletea hii D, itaniletea nani circular section tofauti lakini mimi nachagua hii hapa D ya kwanza circular section itaniletea D hapo. Kwa baada ya D hapa nitaenda ku amend ama nitaenda kubadilisha diameter ya hiyo column yangu. Kwa nitaweka 1600 kama diameter ya hiyo column yangu ambao ni round column. Kwa baada ya hapo nitasema apply then okay. Kwa hiyo hapo column yangu itakuwa nishai change diameter yake. Lakini pia level ya column yangu nikiangalia ni katika plan yangu kule niliweka level itakuwa zipo level tofauti. Lakini nitaenda kuedit baadaye hapo baadaye mtaiona vizuri maana kuweka zile level vizuri nitaenda kuangalia. Maana hapa yenye existing by default itakuwa iko katika mita 7
7.2. Kwa nitaiacha hivyo by default kwa mita 7.2. Tuiache tu hivyo hivyo baadaye. Kwa katika view kwa mbele nitaelezea ama nitaweka ile height ambayo nitakuwa mimi nahitaji. Kwa baada hapo nitasema modify. Kwa kama mnavyoiona hapa column yangu itakuwa imeshakuja katika hali ambayo mimi naihitaji. Sawa. Kwa ishakuja ni round column ambayo itakuwa na urefu wa mita 7.2 ambayo ipo center kabisa hapa nimeshaiweka. Kwa baada hapo nitaenda direct katika concrete, then nitaenda katika footing. Pad footing nitachagua pad footing yangu, nitachagua location ya kuweka hiyo pad yangu, nitaiweka hapo. Then nita click nita right click then nita interrupt. Kwa baada hapo, baada ya kuweka pad yangu, lakini pad yangu haiwezi kubeba kwa jinsi ilivyo hapa. Kwa kutokana na ukubwa wa nguzo yangu, hii pad inaweka haiwezi kubeba. Kwa nita double click hii pad yangu. Kwa baada ya kuidouble click hii pad yangu itaniletea information ya hiyo pad yangu. Yenyewe ni mita 1.5 kwa mita 1.5. Kwa nitaibadilishia hiyo section yake. Kwa mimi nitaweka labda ni mita 3 kwa mita 6. Mita 3 times mita 6. Sawa. Ambapo ni mita 3 kwa mita 6, labda depth at the bottom niache tu hiyo hiyo ambao ni 500 mita au cheke depth ni mita 1 kabisa. Kwa hiyo itakuwa negative mita 1. Then ita modify. Kwa hiyo hapa itatokea footing yangu, pad yangu. Then ita right click nitasema interrupt. Kama mnavyoona kwa hiyo hapo nimesha model mpaka foundation yangu, pad yangu. Kwa hiyo nitakuwa hapa nimesha model mpaka pad yangu kama mnavyoona hapa. Hii ndo padi ambayo ipo hapo, padi kwa ajili ya kubeba huo uzito wa paya yangu ambao naenda kuidesign. Kwa baada ya hapo, baada kufanya yote haya, nitaenda sasa katika zile view ambazo nilizitengeneza mwanzo. Nisema zile view nitazitumia katika kufanya modo ya hii paya. Kwa nitaenda katika window, after that nitaenda kuchagua PDA. Kwa nitaenda kuchagua grid A. Kwa baada ya kuchagua grid A itaniletea view katika grid A. Hii ndio grid A yangu. Lakini view yangu hii ipo katika plan ya 3D. Kwa nitabonyeza control P. Kwa baada ya control P itaniletea katika plane kama hivi. Itaniletea katika muonekano kama huu. Kwa nikiangalia column yangu imeenda katika level mpaka mita 7.2. Ndio by default ambao nimeset kule mwanzo imeenda katika mpaka mita 7.2. Lakini mimi nataka ishie katika mita 6.4. Kwa nitakachofanya nita click hiyo column yangu, then nitakuja kuibadilisha. Kwa hiyo katika position hapa nitasema naibadilisha column yangu. Kwa hiyo nitaiweka 6.4 mita 6.4, then nitasema modify. Kwa hiyo nitairudisha katika ile level ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Then nita right click nitasema interrupt. Kwa hapo nitapata ile level ambayo nilikuwa naihitaji tangu. Kwa baada ya hapa, baada ya kuweka hizo level, sasa nataka kuja kuweka hichi kikapu cha juu kwa ajili ya kubeba ile deki yangu ya juu. Kama ni flyover ama daraja, ile deki itakuja kubebwa. Kwa ile deki itakuja kubebwa na hiyo hicho nani cha juu ki structure cha juu hapa ambacho nitaanza kudesign. Lakini kabla sijaanza kudesign itabidi nitengeneze point. Hizi point ambazo nitatengeneza ili mradi nije kukichora hapa hicho ki structure changu cha juu ambacho kipo hapa juu. Kwa kitu cha kwanza nitakachofanya, nitaenda katika edit, then nitaenda katika point. Kwa baada hapo nitaenda kuchagua point, nitachagua on plane. Kwa baada kuchagua on plane italetea point array. Katika point array sasa hapa kuna vitu vingi. Tukiangalia hapa kuna hii x and y direction. Kuna z ambayo inapanda juu, kuna x ambayo inakuja huku, kuna y ambayo inaenda kule mbele. Sasa mimi hapa view yangu imeletea tu inakuja katika x and z hapa. Lakini kuna y ambayo inaenda kule ambapo hapa sioni kwa kuwa view ambayo nimeiweka hapa inanionyeshea vizuri x, z and x. Kwa nitaanza kuamend kuandika hiyo pointi yangu nataka zikae wapi. Mfano, nataka pointi yangu kutoka katika center
kuja mpaka huku nje iwe ni 1200 na kutoka center ya nguzo kuja huku 1200. Kwa nitajiwekaje hizo pointi? Niangalie hapa nitakavyofanya. Kwa hiyo nitaanza. Hii pointi yangu nataka ikae katika level ya mita 6.4 hapa. Kwa hapa ni 6.4, hapa 7.9, hapa 8.5. Kwa nitakachofanya nitaenda katika Z. Nitaweka 6.4 mita, hapa ni 6400. Lakini katika Y nitaibakisha 0 kwa sababu yenyewe ipo upande ule kule. Naacha nataka katika Y ibaki hapo hapo. Lakini katika X sasa nitakachofanya nitachukua kutoka this point mpaka hapa point ni mita 7. Lakini mimi nataka itoke hapa mpaka hapa ikae katika 1200. Kwa hiyo nitachukua mita 7 to 1200 nitapata 5.8. Kwa hiyo nitasema nataka ikae katika 5.8. Kwa hiyo yenyewe itakaa katika mita 5.8 kutokea katika origin hapa. Kwa sababu X and Y yangu iko hapa kama plane yangu. Kwa kama plane yangu iko hapa inamaanisha itarifaa 0 ni hapa. Kwa hiyo nikiweka point yangu itakaa mita 8.5 kutokea hapa. Ambapo mita 8.5 itaenda kukaa hapa itakaa mita 8.5. Kwa hiyo nitakuwa nishaipata ile 1000 yangu 200 kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo baada hapo nitasema create. Then itasema okay. Ukiangalia point yangu hii hapa imekaa. Kwa hiyo imeshakaa kutoka hapa mpaka hapa itakuwa ni 1200. Kwa hata nikienda hapa ku measure distance from here to here. Itanambia hapa ni 1200 kama unavyoona hapa chini. Nimemesha ni 1200. Kwa hiyo nishaipata ile point yangu napotaka kwenda ikae. Kwa baada ya hapo nitatengeneza point yangu ya pili ya upande wa kulia kwangu. Kwa nitaenda katika point tena, nitasema on plane, nitafanya kama nilivyofanya mwanzo. Kwa kuwa mwanzo nilirifaa mita 5.8. La kosa hivi itabidi nilifae kutoka hapa mpaka hapa ni mita 7, kwa hiyo itakuwa ni mita 8.5. Kwa hiyo kwa sababu haraka haraka itakuwa ni mita 8.2, 8200. Kwa 8.2. Kwa nitaiweka pia point nyingine hapa nitasema create, then nitasema okay. Kwa hapa itakuwa nishaeka shaka pointi zangu zote mbili ambazo nitaenda kuzitumia katika kuchora nani yangu ya pili, structure yangu ya juu kwa ajili ya kusupport deck ya juu. Kwa baada hapo nita right click then nitasema interrupt. Kwa baada kusema interrupt pointi zangu hizo hapo nitaenda kuingia katika concrete, then nitaenda kuingia katika slab. Baada kuingia katika slab nitaanza kuchora slab yangu kama hapa structure yangu kwa kuzunguka hizo pointi zangu zote. Kwa nitakuwa nachagua pointi ambazo nazitaka kama mnavyoona hapo. Nitazunguka hapa nikataa na udia tena. Kwa hapa itakuwa imeshaka structure yangu ya juu kwa ajili ya kuja kusupport deki yangu ya juu ile kwa ajili ya daraja ama flyer au kitu chochote. Kwa deki yangu itakuja kusupport hapo. Kwa baada hapa, baada kuweka grid plan ambayo ni ya A, grid plan A, nitarudi katika right click kwanza, nita interrupt kwa ajili ya kufunga command yangu. Then nitarudi katika window, nitachagua 3D view. Kwa baada kuchagua 3D view itakuwa ishaji create ile structure yangu ya juu. Lakini tukiangalia thickness yake ni ndogo sana. Hii slab yangu hapa nimeweka juu kwa ajili kama kusupport deck yangu ni ndogo sana. Kwa itabidi niongeze thickness yake. Nitaiongezaje thickness yake? Itabidi niichague. Niichague vipi? Itabidi ni right click. Ni double click. Konta nitai select tu kwa kuklik hapo itaniletea vipimo vyake kwamba kutoka mwanzo mpaka mwisho ni mita 14. Lakini mimi sihitaji hicho kitu. Kama italetea nani hii nani yake urefu wake kutoka hapa mpaka hapa. Lakini mimi ninachotaka ni edit thickness. Kwa nitaenda ta edit thickness ambapo nitaweka sasa thickness yake nataka 1500. Then baada hapo katika positioning sitoweka behind, nitaweka middle. Kwa baada hapo nitasema modify. Kwa baada ku modify kama mnavyoona hapo itakuwa tayari imeshakaa. Paa yangu sasa hivi inaanza kuonekana vizuri the way vile mimi ninavyokuwa nahitaji kuiona. Kwa kama hapa mnavyoiona, hiyo ndio paa yangu ambayo ilikuwa sasa hivi ina padi na column na ina hapa structure yake hapo kwa ajili ya kama kipu yake hapa juu. Kwa kama mnavyoiona paa yangu hapa
nipo katika process za mwisho kabisa kwenye kuimodo taa yangu kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya scratch. Kwa hii ndio taa yangu ambayo nimeimodo kwa kutumia tecla scratch. Lakini pia naweza kuirotate kwa kwenda katika edit katika view, then nikasema navigate, nikasema set view, labda nikasema na set hapa ndio view yangu, kisha nikaingia tena kwenye navigate nikasema rotate. Kwa hapa nitakuwa na rotate kwa kasa yangu tu kwa kuangalia paa yangu kwa zoom na kwa rotate. Kwa kuna njia mbili za kurotate, ya kwanza ni kushika control na middle scroll ya mouse yako na kurotate. Njia ya pili ni kuingia katika view, ukaenda navigate, ukaseti set view point ya rotation, then ukaja kutagua rotate with the mouse. Kwa hapa nitakuwa na rotate kwa kutumia mouse. Kwa baada hapo nitabonyeza interrupt kuua command yangu ya rotation, hapa na kuendelea na vitu vingine. Kwa hapa labda hapa na rotate kwa kutumia tu control and the middle round ya mouse yangu. Kwa baada ya hapo nitaenda katika process nyingine kutengeneza vikepu vya juu kwa ajili ya kusupport deck yangu ile. Kwa vitakuwa kama plates kwa ajili ya kusupport ile deck ya juu. Nani deck ya juu kabisa ya kama daraja au nini. Kwa nitakuja kuichagua hiyo hizo vinani pointi vangu. Kwa kitu cha kwanza nitakachofanya nitatengeneza pointi ili mradi nizieke hizo hivyo vi support vi plate vangu. Kwa kitu cha kwanza nitaenda katika edit, then nitachagua point. Nitafanya njia yangu ile ya kwanza on plane. Kwa katika on plane nitaenda nitachagua on plane, then nitakuja hapa ku edit. Kwa kama jinsi ilivyo array ipo katika x, y and z. Kwa kuna x, y and z. Lakini mimi nataka sasa hivi hizi pointi zangu zikae juu kabisa huko. Kwa hiyo kwanza about z itakuwa ni mita 8.5. Kwa vipleti vangu vitaenda kukaa katika mita 8.5. Lakini katika white vitabaki hapo hapo at the origin, kwa sababu hii ni center na mimi nataka vikakae katikati. Kwa itabaki at the origin hapo hapo. Lakini upande wa x nitaviweka kutoka katika edge ya hii upande huu mpaka kwenda hapa, nataka ikae katika mita 2. Kwa nita edit hapo, nitaweka mita 2. Kwa baada hapo nitasema create, then nitasema okay. Kwa kama mnavyoona point yangu itakuwa tayari created hapo. Then nita right click nitasema interrupt. Kwa point yangu hii itakuwa nimeshaitengeneza, lakini kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya kuja kuweka zile plates kwa ajili ya kusupport deck yangu juu. Kwa baada ya hapo itabidi nitengeneze point nyingine kwa kutumia hii ambayo existing hapo nimeshaitengeneza. Kwa hiyo nita select, then nita right click nitasema copy by special. Copy special ambayo nitasema bilinear. Kwa nikisha kuja bilinear, ukiangalia yenyewe kama ilivyo x and y direction, kuna y, x and z. Kwa by z itakapo hapa utakapo 0 0, by y itakapo 0 0, lakini by x sasa ndio nitaanza kuitumia. Kama unavyoona huko by y ndio nitaanza kuitumia, kwa sababu by x itakuwa ni kwa movement ya kwenda huku na huku. Sasa mimi nataka iende katika this direction, kwa nitatumia by y. Kwa nataka iende huku, kwa itakuwa ni positive. Kwa nitaweka hapa 400. 400 za ndasema copy, then ndasema okay. Lakini nataka pia nitaweka katika point on plane. Then sorry. Interrupt. Then nitachagua tena point yangu. Nita right click, nitasema copy by linear hiyo. Then sasa hivi nitaweka negative kuja upande huu wangu mwingine. Kwa hiyo itakopi itatengeneza hiyo. Nitasema okay. Kwa baada hapo nitasema nita click nitasema interrupt. Kwa hiyo zitatengeneza hizo pointi zangu mbili ambapo distance kutoka hapa mpaka hapa 400 mm. Kwa nitachagua tena pointi yangu hii na hii pointi nyingine huku. Nitasema nita right click nitasema copy by special by linear. Lakini sasa hivi nitazikopi in x direction. Sawa. Kwa katika x direction nitazipeka kama nilivyopeleka zile za mwanzo, kwa nitazika katika
400. Kwa nitasema copy. Okay, zitakuwa zimekaa katika mtindo kama huo, then interact. Okay. Nitakuja tena nitaselect, nitaholi control kwa kusave zote mbili, nita right click, nitasema copy by special by linear, lakini sasa hivi itakuwa negative. Kurifaa upande mwingine. Kwa nitasema copy, then nitasema okay. Baada kumaliza nita right click nitasema interrupt. Baada hapo baada kumaliza kuweka pointi zangu zote, lakini original point yangu ni hii hapa ambayo nilitengeneza mwanzo. Kitu kingine ambacho nitafuata, nitaanza kutengeneza hizo plate zangu. Kwa nitaingia katika concrete, nitaenda kwenye slab. Kwa baada hapo nitaanza kuichora hizo plate zangu. Okay, kama inavyoonekana hizo plate zitakuwa zishaonekana kwa ajili ya ule kusapoti deki yangu juu. Kwa baada hapo plate zangu zitakuwa zishazitengeneza hapo kwa ajili ya kusapoti deki yangu itakuwa ndio juu. Then hapo nita right click, then nita interrupt kama inavyoonekana. Baada hapo itabidi nizikopi hizi plate zangu katika hii hapa surface ya hii yani ya structure yangu ya juu, itabidi nizikopi juu hapa. Kwa hiyo nitaiselect hii plate yangu, then nita right click, nitasema copy by special by linear. Kwa hiyo itaanza kwenda copy, lakini sasa hivi itakuwa ni along x direction kama nitavangalia. Kwa hiyo plane yangu mimi hapa ndio inaniambia ni copy katika which direction. Kwa hiyo nitaicopy along x direction. Kwa hiyo nitaicopy katika distance ya mita 2 between one plate and another, lakini nataka ziwe 5 from hii hapa original yake. Kwa hiyo nitasema copy, then nitasema kama inavyoonekana hapa zitabii copy 1, 2, 3, 4, 5 ambapo distance between one plate center one plate to another itakuwa ni mita 2. Kwa baada hapo nita right click, nitasema interrupt. Kwa hapa nitakuwa nishamaliza kutengeneza, nishamaliza kumodo paya yangu kutokea juu mpaka chini. Kwa hii ndio paa yangu ambayo kwa nataka ni modo kwa leo wa kutumia tabular structure ambayo ni, mnaona hapa nimefanya kiurahisi zaidi, hakuna complication yoyote, ni rahisi zaidi. Yaani ni rahisi, kikubwa tu ni kutulia na kufanya sketching kabla hujaanza kuchora lako, kujua vitu vyako vote vizuri kabisa. Kwa hiyo kila kitu utakifanya baada ya kufanya sketch yako pembeni. Kwa sketch yako pembeni itakudirect kazi yako isiwe ngumu. Kwa unatakiwa before ujaanza kumodo una sketch yako, unajua nini unaenda kukifanya, then unaanza kufanya modo ya hicho kitu ambacho unachokihitaji. Kwa baada hapo nitaikopi paya yangu katika distance tofauti. So nitakachokifanya, nitaenda katika nani yangu, paya yangu kama yapo, then nita select kama inavyoonekana hapo. Baada hapo nita right click, nitasema copy. Kwa baada hapo nitachukua pointi ya kwanza kwenda katika pointi nyingine. Sorry. Baada kuselect nita right click, nitasema copy, nitachagua reference point ya hii paa ilipokaa ya kwanza. Kwa reference point yake ni hii hapa. Then nitachagua sehemu ya pili ambayo nataka kwenda kuiweka. Kwa hiyo itaenda nitaiweka paa yangu. Kwa baada kuchagua reference hii katika reference point ya kwanza, nitachagua point nyingine kwa ajili ya kuweka hizo paa zangu. Kwa hiyo zitarifa tu nitaziweka za paa yangu katika distance. Kwa hapa nitakuwa nimeweka paya zangu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa paya zangu 7 hapo nitakuwa nishazitengeneza katika distance ya mita 15-15 between one paya to another. Kwa hapa itakuwa ni mwisho wa kufanya modeling ya paya yetu, ambapo kama mlivyoona sio ngumu, ni rahisi zaidi. Kikubwa ni kutulia na kuwa na sketch ambayo umeshaifanya. Kwa hiyo karibuni zaidi katika tutorial nyingine ambayo tutaelezea jinsi gani sasa tunaweka nondo, tunaweka arrangement ya nondo na kuendelea na vitu vingine kama analysis, drawing, kuexport michoro kutumia hizo. Kwa karibuni sana Kilumbi Engineering Skills Academy ambayo tunapatikana Machinga Complex Ilala, lakini pia tunapatikana kwa nambari za simu 0787 857485, lakini tunapatikana pia kwa email kilumbiengineering@gmail.com, lakini tunapatikana katika website ambayo ni kilumbiengineeringacademy.ac.tz. So, huo kote unaweza kutupata kwa huduma mbalimbali ambazo tunaprovide, hasa as a software, Archicad, Protostructure, Tekla na nyingine.
nyingine mbalimbali ambazo zipo zote AutoCAD kwa ajili ya watu ambao beginning wanahitaji kujifunza hizi software. Karibuni sana Kilombo Engineering Skills Academy ambayo inapatikana Machinga Complex Tower. Kwa hiyo tutorial utakayokuja tutakuja kuelezea jinsi gani tunaweka nondo bars katika hizi katika hii paya yetu. Kwa katika kila pachi ambao tumeziweka, kila structure ambao tumekeka hapa juu, tutaweka arrangement ya bars zake zinakuwa katika mfumo gani. Kwa karibuni sana. Kwa hiyo tutaishia hapa katika hii tutorial hii ya paya. Kwa karibuni sana, asante.